Ouais, Mbembe. Yo, bon, ma querelle. Ah, on a dit bien ça. On va venir sur ça, là. Non, je suis vivant. C'est vrai, on va venir sur ça, là. On va venir nimetulia bwana kutoka kumsindikiza shemeji yako hapo saizi kama ni mpepo wale sana nani unashtuka nini sasa ila naweza kusema Mbembe una bahati hizi mbili bahati yako ya kwanza umekuja umenikuta bahati ya pili ni bahati mbaya kwa kuwa umefika wakati ambao shemeji yako afutoka kwa ndio mwelezo unapokuwa unataka kudanganya basi danganya kwa kipimo kidogo ili usijulikane kama unadanganya. Yaani moja kwa moja unaonekana unadanganya, unanipeleka ya tuseme. Kwa sababu mwelezo wewe ni mtu ambaye kila siku Mbembe tuachane na masuala ya mapenzi tufanye maendeleo kwanza wanawake wapo tu, maendeleo kwanza wanawake wapo. Leo yule ananiambia na mpenzi wewe. Kama sio kudanganya na nini. Wewe Mbembe ulikoje nielewa? Nilipomaanisha kwamba fanya maisha kwanza usianze masuala ya mapenzi ilikuwa na maana kwanza ijenge kitega uchumi. Wewe unacho kitega uchumi. Mbembe. Mimi ni tofauti na wewe. Ndio maana leo hii wewe umekuja kutembea kwangu. Lakini mimi nikiwa na shida na wewe nakuja kwenu. Inamaanisha ni kwa kaka yako. Eh? Na hata hivyo kuhusiana na swala la pesa, mimi niko vizuri. Uwezo wa kuhudumia penzi au kumhudumia mwanamke ninao. Naweza nikasema pia mimi lengo la kufika hapa kwako na taarifa kama hizo za kwako. Mimi pia nina mpenzi na nahitaji kuoa. Kwao nikajua kabisa hapa mtu wa kwanza kumshirikisha awe ni rafiki yangu kabla ya watu wengine wapembe. Mama analalama sana. Mbembe. Mbembe mimi. Wewe unataka kuoa? Mimi Mbembe nataka nioe. Ehe, hebu kwanza niambie unataka kumuoa nani? Maana sio tunataka kumuoa mwanamke mmoja. Hatuwezi kuoa mwanamke mmoja bana. Wanawake kijijini wamejaa kibao. Tuna kwa makadirio wanaume tu kuachache kuliko wanawake. Kwa nini tuwe mwanamke mmoja? Mimi mwanamke ambaye nataka nimuoe ndugu yangu anaitwa Holanda. Mwanamke fulani mzuri kweli kwa kumuelezea kwa haraka haraka siwezi maana ana sifa nyingi sana. Holanda? Holanda. Ngoja kwanza. Wale wapo mapacha. Ah, ni kweli. Mimi namuoa Janet. Holanda wapi na wapi aolewe bwana yule mwanamke mwenyewe muhuni. Mimi namuoa yule dada yake yule mtulivu, yule mtu wa dini, mtu safi, mtu mtaratibu Janet. Aolewe tu. Ah. Sasa bwana mbona tena umekuwa mtu mkopi kwenye kila kitu? Kwa nini tena nimuoa Holanda? Mwanangu epunguza maigizo. Mimi nimekuja kwa kitu serious, unajua sitaki masiara. Mbembe, nisini siara kwenye. Mimi nataka kumuoa Holanda. Huyu ambaye mnamzungumzia mwanangu. Ndiyo huyu ambaye mtaka kwangu sasa. Na ndiyo huyu ambaye nataka mimi kumuoa. Uko serious? Mimi nataka kuoa kweli bwana. Kwa nini kutania? Okay bwana, tuachane na hayo. Kwa sababu sisi tunaoa sehemu moja. Alafu ni marafiki. Mimi na wazo moja. Wazo gani tena? Nataka nikupe surprise hapa kwa kwenye ndoa yako. Unaonaje hilo swali? Naomba. Unaonaje tufunge ndoa siku moja lakini tutofautiane muda. Unaanza wewe unafunga ndoa afu mimi nakuvuta pembeni na mke wako na kuazima shela pamoja na suti na timba mimi naenda kumaliza game. Tunakuwa tumeua njoo wili kwa jua moja. Unaonaje huo mchongo ndugu yangu? Kamseleleko. Acha kitonga mwanangu. Panga budget ya ndoa yako. Ndugu yangu Megobeti nimekuita hapa. Nataka unisaidie jambo moja kuu maalum. Sababu wewe unaishi vizuri mpaka hapa tulipofikia, na kiukweli wewe ni ndugu yangu mkuu. Hebu badilisha kwanza, ligeuze hilo neno mkuu ndugu yangu. Iko sasa ndo Kiswahili wenyewe wanasema Kiswahili sanifu fasaha kabisa. Mimi na madhumuni ya kukuta hapa, nataka unisaidie jambo moja. Kuna ile familia ya mzee Lao, unaifahamu vizuri sana sana sana. Yule ana watoto wawili siku wangapi? Ana watoto watatu. Ehe. Atali ana mtoto mmoja wa kiume na wawili wale mabinti ni mapacha. Hapo. Hapo kwenye mapacha ndipo panaponichanganya. Nataka kujua Janeti ni yupi pale?
na Holanda niyo, na tabia zao nizi. Hapa pale bwana Janeti yule kusema ukweli ni binti fulani mtaratibu sana. Yaani ni binti ambaye hata ukikutana naye ni mstaarabu, mnyenyekevu, anafaa yani. Hata akitumwa hivi anatumika. Tuseme binti mlokole. Binti kimali. Sawa sawa. Ila sasa huyu mwingine huyu wa kuitwa Holanda. Huyu bwana bala lake zito ndugu yangu. Yaani yule bwana ukikutana naye hivi hata kwa bahati mbaya yaani sasa umekosea njia umeingia katika ile kambi za wale jamaa wale. Bupale, gusa, yomagoka, chatukulia, betuba, chap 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 chap. Ima. Ndio yule. Chacha dogi. Huyo yule Lonzo Lama. Yaani ukijichanganya yule sawa sawa, yaani sawa sawa umeenda kuchokoza nyuki. Jinsi atakapokushambulia. Lino li. Tisha. Sasa. Nataka wewe uwe mshenda. Najua uzoefu huo unao. Mambo ya kubageni bageni nakumbuka ile safari ya Mahenge ile. Ulibageni mzee mpaka ikafika mpaka saa moja na nusu kwenye mahali. Kwa hiyo na hili nao nataka ni bageni. Wewe bageni tu. Wewe unajua. Wewe kama Silver. Yaani nataka mwanajua kabisa hichi kitumbua kinauza shilingi 100 unataka ubageni mpaka kiuza shilingi 50. Mzee walimu. Yaani wewe lazima ubageni. Leo agrei kesho nipotanda mtu. Hayo hamna tatizo. Sasa kama ni kwa Janeti mimi bwana hapo siwezi kupiga. Ndio. Mimi nitakuwa mshenga. Sasa hapo bwana hapo inabidi cha kwanza natakiwa nipate bahasha. Hapana, ni barua tu. Wewe kwanza inabidi kutafutie bahasha. Alafu barua. Alafu ndio kitambaa. Siku hizi barua zinaenda kisasa. Tunaweka kwenye kitambaa tu. Hakuna, lazima cha kwanza upate bahasha. Kwa nini mnataka mnitafutie bahasha? Ndio. Hapana bwana. Mimi naomba basi nitafute mwenyewe. Sawa. Bro. Sasa. Bwana kwema. Kwema, habari yako? Salama za nyumbani. Kwema. Bila shaka wewe ni Kilangaso. Eh. Ndio mimi. Kuna ndugu zako wawili hivi wako mapacha. Wakiki. Hao ndio wadogo zangu. Alafu mbona maswali yamekuwa mengi? Salamu zimekuwa nyingi. Kwani wewe ni nani ambaye unahitaji kujua kuhusiana na familia yangu? Kuna tatizo lolote au kuna taarifa nzuri unahitaji kunipatia saizi? Hakuna ubaya kabisa. Hakuna ubaya, lakini kisheria nilitakiwa nije nyumbani kwenu kwa utaratibu ulivyo, lakini kwa sababu tumekutana hapa njiani, sio mbaya tukifahamiana. Kwa majina mimi naitwa Joseph Mbembe, almaarufu kama Mbembe. Na mahusiano na ndugu yako Janet. Taarifa zako wewe ninazo. Lakini limekuwa jambo zuri sana la kuonana na wewe. Na inaonekana wewe ni kijana mzuri sana. Kwanza una nia nzuri na dada yangu. Yaani kwa hili ambalo umepanga kulifanya, kama kweli haupo kwa ajili ya udanganyifu, itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa sababu tayari umeshaonekana ni kijana mstaarabu, una busara, na mimi nakukaribisha nyumbani muda wote, karibu. Leta barua. Hivyo ndivyo binadamu tunatakiwa kuishi. Kwa sababu mara nyingi watu wanadanganyika. Mtu anaweza kutumia lugha na rafuzi nzuri sana kumshawishi mwanamke ili hali apate yale mahitaji ambayo yeye anayahitaji. Kwa hiyo tukifikia hivyo, unajua unapojaribu moyo wa mtu kujaribu kuhusiana na maisha yake, anapotoa dukuduku lake katika moyo wake, hiyo inaweza ikawa ni nuksi na laana katika maisha yako. Na mara nyingi watu wanachukua kwamba wazazi ndio watu wa kuzungumza kauli kwa watoto wao kwa ajili ya kutoa laana. Hata binadamu wenzako kumfanyia baya, laana lazima upate. Kwa hiyo mimi nakuomba sana. Kwa hiki ambacho wewe umepanga kukifanya ni jambo zuri. Mimi nitawaombea. Mwenyezi Mungu atawajalia sana kwenye hili ambalo nyinyi mnaenda kulianza katika maisha yenu. Sababu mimi wadogo zangu nimeshinao katika maadili mema. Yaani mpaka wewe umefikia hatua ya kumpenda mdogo wangu. Tayari mwanani binti ambaye ana msala, ana stara na anastahili kabisa kuishi naye. Hivyo ndivyo ambavyo mimi wadogo zangu nimewajenga na kuwafunza maadili mema ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na wanaume. Na hata tu wakibaki na watu tofauti, hata wadogo wenye rika kubwa na maumbile tofauti. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana nyumbani. Asante sana. Pia nikupongeze kaka, kwa sababu naamini kwa tabia alizonazo Janeti, nadhani mafunzo yako wewe na Yesu ulikuwa naye. Na pia nikutoa wasiwasi kwa upande wangu. Nampenda ndugu yako na nampenda kwa dhati, na niko tayari kufuata taratibu zote ambazo zinaruhusiwa kidini na kitamaduni ili niweze kuishi na ndugu yako kihalali kabisa kama mke na mume.
Kwa hiyo ombi langu kakaangu, naomba unipokee sana bwana shemeji. Ah, mimi nafurahi kusikia hivyo. Wewe unafanya shughuli gani? Bwana shemeji, mimi nafanya kazi yote ambayo inatokea mbele yangu, na maanisha sichagui kazi yote hapa kijijini, nafanya kazi yana yote. Kikubwa ni kwamba familia yangu iishi vizuri na mpenzi wangu apate mahitaji ambayo anastahili kupata kutoka kwa mtu wake. Basi sawa. Kikubwa mmependana nyinyi, halina shida. Yaani kikubwa ni kukubaliana tu nyinyi kwa nyinyi ambao ndio wahusika sahihi kwenye mahusiano. Na kitu kingine, kijana usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu bwana Ndende. Sawa. Labda ukasema bwana Kilangaso anaweza kahitaji gharama kubwa ya mahali, sio na nini, vitu gani, sio mkaji wa nani, mimi siko hivyo. Wewe pesa yote ambayo utaiweza kuimudu kwa ajili ya kuja kumooa dada yangu mimi nakukaribisha. Basi nashukuru sana shemeji yangu.